Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefarijika sana kwenu nyie kuja Tanzania, na amenituma niwahakikishie kuwa Tanzania itaendelea kuimarisha mahusiano tulionayo kati ya Korea na Tanzania. Na Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana kusikia kuwa tayari kampuni ya POSCO International, Black Rock Mining na Faru Graphite imeshafunga mikataba ya awali ya kufanya biashara ya uwekezaji kwenye madini. Serikali yetu inaunga mkono mahusiano hayo ya kibiashara kati ya POSCO International na haya makampuni ya Tanzania kwa ajili ya ununuzi wa madini ya graphite. Tumia nafasi hii kuwaalika wafanyabiashara wa nchi ya Korea kuja Tanzania kuja kuwekeza. Serikali yetu kupitia rais wetu tumejenga mazingira mazuri ya wafanyabiashara kutoka nje. Upatikanaji wa leseni sasa ni wa muda mfupi, lakini pia serikali yetu iko tayari kutoa huduma yoyote inayohitajika na mwekezaji wetu ili kurahisisha uwekezaji wake. Tuko tayari kupokea mitaji pamoja na teknolojia. Sisi tuna madini na nyie ndugu zetu wa Korea na mitaji na teknolojia. Twende tuunganishe nguvu zetu ili nchi zote tupate faida. Tanzania tumeimarisha miundombinu ya usafirishaji, barabara, reli, ndege na maji. Tunafika kote kwenye nchi hizo. Tanzania tumeimarisha nishati ya umeme kwa ajili ya viwanda. Tanzania tunalima kupata malighafi viwandani. Kwa hiyo nimekuja hapa mbele yenu, nimekuja kuhakikishia tu kwamba Tanzania iko tayari kwa uwekezaji wenu. Mje hapa kuwekeza na sisi tutawawezesha nyie kuwekeza mitaji yenu. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni eneo la ujumbe kutoka Korea kuona namna ya kuendelea kushirikiana na Tanzania kwenye hasa kuongeza thamani ya madini yetu hapa nchini Tanzania, na kampuni ya Korea Zinc wameonyesha utayari huo hasa baada ya kuwa wakikamilisha kazi yao ya ujenzi wa facility kubwa kule Korea. Na la pili na la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia wameonyesha utayari wa kuweza kubadilishana uzoefu na utaalamu katika eneo hili la madini ili kuifanya nchi yetu iendelee kuwa kisekta katika sekta ya madini.